So welcome to the fourth episode of Reveal Show. My name is Idris and I'll be hosting today with Mathani Kiboy, and this video has been sponsored by the Scorpion Lounge Rongai. Hi guys, so right now we're hanging out with Rico Gang. What's your better your hit song it or fuckboy? Ebu Kwanza, mlif kinia de fuckboy. Joe Bang. How? Apana. Introduce yourselves. Tuanzie tu hapa. Oh, okay. Mine naitwa Tryan Grants, aka Black Pop Astro Boy, ama the rapper ya mama 2028. Mini wa Rico. Wacha tu stick na Brian. Ujama kidogo angegotea di watu huko kwa tupe. Mine to Marcel, na kwa yongo man Rico can feature in Marcel. So mtu Marcel, aka Kachinja, aka Black Simba, aka Black Simba, aka Kachinja. Yes, the beautiful Grace. Lady, eh? Like Grace. Just Grace. Mm. But you can add the beautiful Grace, the amazing one, the pretty okay. Yes. Wait, so Katia and Elsa. We need to Harry Grace, aka Boyo Machinani. Boyo Machinani. And sana we don't have one at the face of Rico Gang. Sijui ni kwa nini lakini sawa, kila mtu ni face of free. Tuambie bro. Mimi naitwa Sagana, ni manager. Sagana manager. Na manager wangu yuko manager wa Ivonto na mwanadamu dada hapo juu, lakini sawa, manager chef. So tuanze. So you guys mimi drop fuckboy, ndio? Yeah. So your idea ilikama aje? As in mkaka chini mkona tu, yani let's sing a song called Fuckboy, and mkakuwa na hiyo positive attitude that itakuwa na impact poa kwa my youth, ndio? Which it actually did, iko na some like 300 plus K views. Yeah. So that's amazing, ndio? So tupatie them ladies first, tuambie. Mulikachini mkafikiria aje Fuckboy? So like that's what's happening right now. Hizo ndo vitu zinafanyika. Kali wapi? What are these? No, like for real. Fuckboys ni wengi. True. No. Nyinyi mnajua? Nyinyi mnajijua? Tambia nini watu? So actually you are talking about what is happening in society. Yeah. So that is Fuckboy ikakama. So nani alikuja na hiyo idea? Nani unajua si nyote mnaweza si atuwezi kasi sote hapa tuseme at once. By the way, sisi tuimbeni Fuckboy. Lazima kulikuwa na msemo mmoja alikama na hiyo idea. Hiyo ngoma ilikuwa mtaani kwa mboek. Sasa unajua Sagika ni msanii kama mboeka na kama kuandika tu ngoma ya jibamba. Sasa hivyo hivyo mimi nikatafuta beat, nikaanza kujam na hiyo beat kidogo kidogo, mawazi na kama mimi nikaona hii ngoma inaweza itani kwenye some message ndio kwa na impact kwa sasa. Mimi nikamshare Rico na Marcel nini hiyo ngoma, manager akalipia studio hivyo. Mi pia akashughulikia, Vida pia akashughulikia, na hivyo ndio Fuckboy. Kwa idea poa sana. Sasa juu mmenia mio story ya society, at least naweza change kwa attitude. Yeah, at least mnaongelelea Kenya, kinafanyika Kenya, and that is very true, that is very good, sindio? So Marcel, tell us, niache ulikuwa featured kwa hii ngoma, nini ilifanya wewe feature hiyo kwa ngoma ya Fuckboy? Okay, sir. Okay, so in Rico Gang ni rende yako. So like wali alini approach that kapas. So ni black. Kaangusha mastari pale. So wewe ni mnoma mpaka unaapproachiwa. So sami nikiangalia hapa hii Twitter handle yetu ya Reveal. Unakuna mjaba anauliza mnaweza taka kukolabu na nani Kenya? Unajua Kenya ni industry kubwa sana, si ndio? Na kuna ma artist kibao wakali wakali, si ndio? Na wengine wenye wanakuanga na fan base kubwa. So mnaweza taka kukolabu na nani? Basi nyinyi kama Rico Gang.
mse mwenye mnasikiani mkitoa ngoma na yeye itakuwa on the safe side na itakuwa na a positive impact to the society. I think for now na angalia Khaligraph, Papa Jones, yeah, Khaligraph, Arrow Boy, Nai Boy, Jimmy, na Cancel. Tuliandikia chuo, saa venye tukamaliza hivi tukaona, tulikuwa wawili first of all, tukaona hii ngoma haiwezi kuwa complete bila some vocal, sauti ya dem hivi. Ndio tuka reach out to Grace, Grace tulichoma naye rhyme, mimi nilichoma Grace rhyme. Nilikuwa naimba toka hiyo time. Kwa hivyo hii kitu iko kwa damu, eh? Are you single? Hapana, ni swali tu, unajua viewers wanataka kuona. Niko na mtu Karon hapa ameniambia bro uliza huyo Grace. Uliza, muulize. Muulize. Tuambie. Are you seeing someone? Currently yes. Ron, pole. Yes. Okay, currently yes. Tuachie hapo. Karibu maneno. Twende kwa Harry. Yes. Nasoma lakini si sana. Yeah, si sana. So unapenda kuventure on music like music higher percentage. Masomo 40. Lakini poa unaweza zibalance hizo zote. Unaweza kuona faida nini kama utoi ngoma. Kama utoi ngoma mwenda chuo. Mwenda chuo unasoma. Hiyo ndio ipo. Tuambie Grace, kama ungekuwa unaimba, ungekuwa unafanya nini sasa? Seriously? Tata ungesema umekuwa unaniangalia. Na kudance, you are a dancer, a professional dancer, ama dancer, una dancer. Nimekuwa like a professional dancer. Dance ulianzia wapi kwa buff? Jamani, ulianza ukiwa mtoi. I'm going to go to the dance. Unachora nini? Chora saba.
unaweza chora nini? Mimi chora ma abstract, ma portrait kadhaa, calligraphy pia. So ni unaweza nichora? Well, but sijaivia portrait sana. Nimeivia ni calligraphy na abstract. Bado unasema I'm not drawable. Ah, choreka unaweza choreka, lakini siko sure pia. Chombie Mr. Manager. Kama ungekuwa na manager wasi, kama sasa ungekuwa na imbo ungekuwa unafanya nini? Wewe ni mtu, wewe ni businessman. Biashara ya pia ni politician. 22 pale Kasarani. Unataka kuwa mambo pale wewe? Nitakuwa. Tupe kazi. Tupe kazi. Youths are watching this thing. Tupe kazi. What do you promise us? Kazi na kama? Bora mpatie. Strategy na plan yours from now. Kwa hivyo tutakula pesa. Kazi ni mzuri sana kazi. So, okay. Hiyo imeisha, lakini wakubwa. Nataka kuwa MP Kasarani 2022. Wagwan? Wagwan. I have a question. Seven years after Fuckboy may hit, you are same that Julikana. So, mkitembea tao unapata na angara wasi, like, oh my god, na kwa mbele wa Fuckboy. Ama wale acha kutembea, unajua. Unajua kuna watu wakifanya kitu kidogo ka hit sana, kama alikuwa anakula pepino sana, acha anaenda kula keki. Kuna mtu kama hizo, so kama sasa tujibuni kama jinsi. Okay, mimi kwangu si sana tu. Nakoga Loki only. So bado niko Loki mkabala. Wezi kuwa Loki na uko kwa YouTube video iko na 300k. Sio show. Unajua kuna watu Loki na kuna watu wezi kuwa Loki. Unacheki. Loki inamaanisha vile unadunga, vile unadev. Public, unacheki. Tu kama like ukuja hapa huku kwa phone call unapiga kelele, unacheka ukiingia kwa watu watakajua wewe. Ah, najua huyu jamaa anapiga kelele huyu na mtu. Lakini kama mtu compose tumetuliaga tu. So unatulia tu. Okay, hapo mambo tu. Hapo mambo. Hadi kuna watu wengine. Hao ndio wewe. No, actually, don't talk about my iPhone 12. No, Now, okay, so another quick question. So, obvious, kuna si, kuna tuna watch size, ndio? Mneza pia advice gani mse ya mchukuu? Mse ya juu na nataka kuwajua? Mse, unajua pia kuna mse neza kuona ngoma mahali na nataka kufanya kolabo na Rico Gang, ndio? So, mneza wambia nini? Mali uneza wapata, video uneza wapata, na pia vile mneza kwa business. Kwanza before mwende hako, nile na mnatua kolabo na Linkboo. Ah, yeah. There's something cooking. Yeah, come through na Linkboo, Na by the way, Linkboo was to come today, so it's really what happened. I'm down. Ukifika kuambia mko na rafiki, mko na rafiki au friend. You don't touch the top. There's something cooking. Massive. Mr. Van Link Boots, ndio? Achana link to make me. Sasa tena. Big up Mr. Buru. Wewe. Hapo sasa
anaona bado fame jawabeba vizuri. Ndio maana lakini mimi naweza waambia hivi, stick to hapo. Projects ni muhimu. Unajua pia amwezi jua mnaendelea hivi mpate kateka sponsor mahali au sponsor mnaweza fanya big deals. Sio? Sasa imagine mtu. Sasa imagine sasa mimi nione Rico Gang pale wametoa collab na msewa Maju. Utaambia mimi nisha interview wa Maju. Mimi najua kwanza. Wananijua they know me last time. Hata bro. Wananijua wanaweza. Waulize. Do you state us now na? Ni kushoti. Ebu angalia kwa tazama, lazima utaona Idris. Just check. Can call direct. Lakini kwa sana nataka kwa wasanii. Sasa msanii ako na kazi moja, kuandika ngoma. Sasa wewe kwa msanii bila kuandika ngoma. Sasa ndio kumaanisha kadibisi msanii. Unaweza dhani si hapa si wote tuko na ngoma moja. Lakini huyu jamaa kuna ngoma moja na kama album single. Pia mpi ya unacheki. So msanii kazi yake ni kuandika ngoma. So endelea tu practice kila siku. Siku moja utapata kushinda. Wewe zambia nini fans wako? Mafans wako, kuna mafans. Kwa sana kwa na fans wengi sana. Like me, I'm your fan. Oh my god. Wewe zambia nini mafans wako? Patrico and something is cooking. Ikitokea tu hivi. Tell us something we don't know. Hizo tunajua. Ngetembea kwa masikio. Bana. Hapo ndo watu wacho. Watufuate Instagram. Kufuata ni kufollow. Follow, yes. Nilikuwa na video nili post. Wow. Tafsiri. Sawa, follow Instagram, Rico Gang Official. YouTube, Rico Gang KG. Twitter, Rico Gang Official. Na mimi personally, _ Gracie. Sikia tu kicheko. Tambia nini watu? Tambia nini watu? So anyway, so this was great by the way. And wow. Asante sana mmekuja. Unajua Rongaisi karibu. Rongaisi karibu. Lakini but our flights have delivered you in one piece. Yes. Unajua we don't have nganyas. We have we do choppers. You have heli what? Masai lodge ni helipad my friend. So this was I think by November Marujen atakia Marujen ni mixtape. Ina kucha like kila mse hapa. So ni mixtape yangu ni ya hip hop actually. So ya tokea aja tuke kujifta Rico zikam them die part. Na mama ina come through. So mwa chao okay ya toka chinja. Na mini vixen. Na mini vixen. Just call me. Haina no. Matakuwa kachinja. No. This is hilarious, man. This was Rico Gang. IG wanaitwa Rico Gang Official. YouTube channel yao ni Rico Gang KE, ndio? Yeah. Twitter ni Rico Gang Official. Yeah. Alafu mkienda hapo kwa page zao obviously ndio wao wametagiwa personal accounts zao. Yeah. You can follow them, you can talk to them. Hawana kiburi. True. Hawana very humble. They are very humble. Very very humble. Na ni wasi wapoa sana. Na kama unataka kufanya collab na wao, tafadhali unaweza niona. I know these people, man. You know me. You saved you. You saved, man. I'm under status. Just DM.
my name is Idris, just DM me. Takunganisha. Huyu ni artist kivyake na Rico Gang the 3. Huyu ni manager wao. Ndio, ndio great collab, ndio. Lakini as for now tunafunga show. Tunasema thank you for coming. Asanteni kwa kuja, ndio. Na wamesema kuna ngoma inakama. Wata launch wapi? Hapa. Na 10 over 10. Imagine reveal na kompariwa na 10 over 10. Sawa, handle yangu Instagram ni _ Marcel _K. Alafu YouTube Marcel _K. Kila mali tu ni Marcel _K. You know what it is, eh? You know what it is. AKA Kachinja. Wago wa Kipin TV. Kama uja subscribe, tafadhali subscribe. Na pia subscribe kwa channel yao. Wago wa, peace out. We have the one, the only, the amazing Wesley Shiva. Wesley Shiva, jamani photographer mbaya zaidi. Tuka check his badass kabisa, si ndio? Kabisa sana. So Wesley, yeah, tuambie who is Wesley na yani Wesley ni nani? Unaweza ambia wa Kenya Wesley yani, who is Wesley? Wesley ni boy tu mmoja. Boy fine. Madem, boy fine. Fine. Lazima angesema hiyo. Lazima. Yes. Wesley, the brand photographer. I started out last year ikiisha hapo November. But I was actually doing photography for fun. So ulianza photography last year na sasa hii unapiga picha kama msee alianza photography akiwa hata msee mdogo, si ndio? Umeweza bro, ni talanta hii. Photography as a course unasomea ama? No, okay, actually photography came about after art. Chora. So, unachora chora? So unaweza kupiga picha manzi yako chora. Eh, unachora kasaba. Shuge bari. So, mchora ma paintings, ma scrabbles. So, niliona instead ya kusti passion kwa kuchora sana na kuna kitu naweza tumia kuongeza art. Niliona nianze kufanya portrait photography. Si kitu ma photographer wengi Kenya sayo kwa najua. So, nili venture kwa kitu najua. The moment I start doing this, I'm going to get here and here. Na ndo niliona a very good change in my feed, a very good change in my followers update. July, sema tu mimi nilikuwa na account poa but ikahakiwa there, nikaanzisha account ile last year, so ilikuwa dormant, sikuwa naitumia. Then brand ika come through, nikaanza kupost na kuchaka mikali, mafollow unakuwa active. Watu wanabambika na kazi yako na book shoots. So vile yeah, kazi yako vile umesema na kubamba sana hivyo vile umesema. So unapanga na challenges ama inapanga tu yani slow throw. Yani unaamka tu asubuhi unachukua kamera na kupiga picha. Story inatokea akuna kitu inaweza kosa challenges. So what are the challenges? And how do you overcome? Kuna challenges mingi. Like okay, photographers, unajua kila mse ni photographer squeeze, si ndio? Almost everyone is a photographer, but a very few percent are the photographers who know what they're doing. You know? I don't think I'm a photographer. Because I also own a camera. Yeah. My iPhone 12 has a camera, as you can see. Yeah. Okay, kuna ma portrait photographer, kuna ma landscape, kuna ma photographer ma events, ma gigs, unaona? So kuna ile category tu yake utawapata tao Sunday wakiwa na nipa fulani pale D32 na kit lens, wanapiga mapicha na nyenzi na kamba na tarudia jina. So lazima gava iko reactive, wale watu wawezikia wazazi also alikuwa photographer hii. Then machine na equipment, unaweza saidia msi outrust equipment but ujika untrust. Unashtuka vitu zako zilipoteanga tu ama una lend out kamera yako inarudika imebeat, unaona?
clients pia kuna mamodel yenyewe mimi naweza sema tu kweli siko ubaya lakini ama model of people wanakuja ku model ya watu wengine. Mse unaweza chagua hata kumlipia fare na kate kukam tu. Yenyewe hii inakuwa mbaya. So models no unaonanga kuna time yenyewe inafika kwa mafuto graphic face plan. Mse anapotea kwanza. Anaenda na kwa dormant. But akirudi hiyo time alikuwa kwa dormant ndo ameenda ku gather information, analearn matutorial mpya. Mpya vitu stuff. Anakuja mbaya sana. Anakuja kwa mbaya. So ukiona mse ame silence msifikirie ati mse mwingine drop ni ameenda tu kuniyo game na kifinesa kirudi anarudi akiwa level yake ashapanda kweli tena kwa sana baya so bad wala katanga kukaa wala this daily work yeah lakini kwa light skin maanishi wewe ni model be humble. So, to the next question. Kwa industry, I think you guys call yourselves the creatives. Yeah, you know, come up with good things, yeah. Good pictures. Good pictures. Who do you look up to? Yani nani unaingianga hivi asubuhi unampo unaingia kwa feed yako unasema yeye anataka kupiga picha kwa uzi. Kenya. Kenya. Unajua lazima tuinuane sisi Kenya. Nani wewe mwenye unaingia ingia hivi uamke useme yeye umse vile vilidri sana piga picha. Nitakupiga picha kwa yeye. Currently in Kenya. I look up to Sendik Zaka, really good stories. Kalebukumu, the guy's a mentor. Kalem. Kimchi Dennis. Kimchi is a good too. I also look up to David Moseva. David Moseva is a creative, the guy's a creative. Mimi nikiangalia anga feed zao tu ina bring life. Unajua photography ni kitu ka passion. The moment nika venye unaweza kufia mdema mkufia nangi day moja tu hivyo. Unaona? Ni kitu ina come. Ah, chill. Lazima kani mama. Nike ndio tunaishi saa hii. Yeah, ni whole face. Unasikia tu mtu anakuja anasema guy you look like my ex. Exactly. You're new whole face. Not confused. Juu. Ukaka uta nini hizo words? Kiri. Kai. Okay. Kai. Sawa. Kuna face enye unafikanga kama umepata mdemu unapenda yes, yes, ndio? Yes. Lazima hakuta kufiana tu hiyo mara moja ati mwanze ku date, mwanze kupata mtu. Hii mjenge. So kuna process. So career yako as a photographer ni msichana. Photography yangu na treat kama manzi yangu kweli. You have a girlfriend? No. Photography is my girlfriend. And how do you do that? Photography is your girlfriend. Oh, photography yake ni manzi yake. Lakini madem acha niwaambie hivi. He takes good pictures by the way. So as you close, you're gonna tell me. Wait, you've not told us you're international. Nani unaangalia? Oh, my international photographer. Ule mzito kabisa. Mwenye ukipata naye sasa hii unaweza melt tu. Kai boy. Bocha from India. Yeah. Wewe ndio unajua kupiga picha? Yeah, this guy of Patuko. City Patuot. He came with the crew of Patuko Sports. Oh, but I had that thing is usually worldwide. Yeah. So every year, yearly they go to different. Yeah. Oh, and but they're doing a good thing. Yeah. They're doing a good thing. It's a very good thing, but it creates awareness. What on a meet, mnajibamba, mnashare ideas. I love the idea of sharing ideas. Unajua sometimes you can miss that is kuna photographers that they are competing. No. Yeah. Unajua the industry ni kusaidiana. Sio when you come up when you come together and blend ideas, yote mtakuwa wakali. As in utapata hata mtu akitaka shoot atakuwa anaangalia account yenyewe anasema guys. Who like God? Can I get? Say do. Unaka saa hii kuna watu bado wako kwa hiyo competition. Na unajua hii game si ati venye atutapost saa hii the more likes tutapata. Unaona? Photography is all about that piece of art. Wewe umeipiga imekubamba, umeedit,
client wako amebambika naye ukipost hata ikipata 50 likes within a day you see kuenezo mafeel sijui kuna napenda tu kuna kama more active napenda vile napenda vile unaongea napenda a quick question yeah. Would you ever leave photography to begin with at any point? Photography for videography. I'll do videography, but photography, I'll still be doing photography because I want to own a studio after campus. Want to own a studio, so I have to have. So aside from being a photographer, you are a student. Yeah, I'm a student. Oh, where? Vista University. What? So Bombay. Director, and Bombay. Tell you mission. Yes. To Bombay to Bio Bio. What ni nini unataka kukumbukwa nayo? Nini? Eh, ni nini unataka kukumbukwa nayo? Siku moja unajua tunajua Mungu ni mengi akikupa mayai. Siku moja tu tupate tu yani Shiva yuko. Unataka tukumbuke nini? Tukumbuke na nini? Mimi naweza kukumbuka kaule msalipring art ya kalamu kwa picha. Na nataka kufanya project yenye hata nikipiga picha, hiyo picha inaweza stand chance ya kuwepo kwa museum ya art. It was nice having you, by the way. Yes, and it's always Shiva. The photographer, his handle is always Shiva on IG, isn't it? Yeah. Yeah, you can follow him, you can check his work, you can book shoots. Be blessed. Shiva. Hi guys, so right now we are hanging out with Brian. Hi Brian. Hello. How are you? I'm fine. How are you doing? How are you doing? So tell us, who's Brian? Okay, Brian is... You can call me Brian or Brian Moses. On Instagram you can call me the Black Jurist, Twitter too. I school at Kenya Institute of Mass Communication down in South Bay, living in Rongai. Yeah. Cool kids of Rongai. You do photography, yeah? Yeah. So tell us more about photography. Like, how did you start? When did you start? The journey that you've gone through and all. Okay, photography for me has been an adventure ever since I started. Like way back when I was in Form 2. Which year was that, if you can remember? Like 2014. I was so fascinated about the art itself, so I took an initiative to do research, like through Google, like follow a few people on social media. Yeah, so I also decided to take it a notch higher with learning cinematography, like doing videos. Oh, you're a cinematographer? Yeah, I've done a couple. Okay. Behind the scenes, I should be in the scenes. And a few short videos that are going to come soon. I'm still polishing up. Yeah. That's nice. So when you were in high school, that's what you really aspired to become, or you wanted to become a doctor? Okay. Not really. I never knew I could, like, I thought it was something nice, like I could do it on the side. I was never really that serious until, like, when I came out of school. I was hiding out here, so my mom, in fact, she's the one who was really, really, really supportive. She linked me up with people, like, who could help me. Wow, you have a nice mom. Okay, so tell us about the challenges. I mean, Tambo 2014 women as photography. So what challenges have you encountered? My challenges, what I can say, like, is the biggest challenge is for people who want to start is the equipment, you know, like it's somehow expensive. Yeah. And if not the equipment, like the schooling where you get, like they get taught how to do and how to shoot, all this kind of stuff, it's really hard for people who want to start. But for those who already have the equipment and have gone to classes, you know, it's now like fitting into the job market, like getting clients and doing stuff out here, like to make money out of it. Mm-hmm. So for me the challenge was like the equipment, like the cameras, you know, the lenses, and also to have, like, me, I was privileged enough to have someone who was teaching me, like Brahmando, who was teaching me like how to take photos, like all the aspects of photography, and me going to school right now has helped a lot. Another challenge I could say for face is like
when you're beginning, you're not really sure how people will get your art, how they will receive it, or how you're not really sure if the identity of your art, how to package it and stuff. Okay. So you've never encountered any problem with clients claiming that you're too expensive or you're not doing a good job or that's not what you're to work on. Okay, clients. You know, when you do a good job and you're satisfied, first of all, personally, that you're doing a good job and you're very confident about it. And the clients, first of all, why they came to you is because they know you are, like, you can do the job how they want it to be done. So if they are really satisfied, like, they are convinced that you're the right person for the job, there'll be no reason to complain unless something happens. But me, for me, I've never encountered a problem with the client. And I think I'm satisfied with the job I do. Nice, that's really nice. Who do you aspire to become like which photographer makes your heart boil when you see his or her works? Okay, when I was starting, I admired the works of Osborne Masharia, Mutua Matheka, Ibrahim Handu, just to name a few. Those are locals now, yeah. What about international? Brandon Walker. Well, no, I was never like so much in the international scene. Just wanted to learn from local, locally. Okay, and cinematography part, so who do you aspire to be like locally? Like this Enosolik? Okay, for me, I don't think Enos, they're doing a good job, by the way, with the videos and music videos and movies. But for me, I want to do like more commercial stuff, like short, very, not really long, like short films. Yeah, like for, let's say, commercial adverts. Nice. That's really nice. I have to say your parting shot. My parting shot. I'm going to play a game. Whatever you shots, what are shots? Nah, I don't drink. I give a parting shot myself. Parting shot. Okay, I'd say just do you. Just do you. Just do you. Stay true. Wise words. Stay true. And believe in yourself. Thank you so much. So you guys, after such an amazing show, my dear, we've hosted so many amazing people in Tumefika mwisho, unfortunately, hamtanio yani sawa, lakini you guys don't forget to subscribe, and this episode was proudly sponsored by this Scorpion Lounge Rongai. As you can see, tunaletewa mzinga hapo ya kumaliza show. Asanteni sana. Please, not for sales to person under the age of 18 years. Subscribe. Peace out.